Karini, amjambo. Mulembe. Mulembe. Mulembe swa. Swa. Mulembe te. Mimi sitakuwa na mambo mengi. Isipokuwa nataka kushukuru. Nataka kushukuru gavana kwa siku ya leo kufika hapa Tongareni. Pamoja na waziri Walela, waziri Sawami na wengine. Nasema karibuni sana Tongareni. Nataka kushukuru waziri Sawami wakati tulikuwa tunaongea kujenga hii ofisi. Na ukafanya hivyo. Nasema Mungu akubariki. Jambo langu la kwanza, watu wangu wa Tongareni, unajua Tongareni kuna vitina sana. Kama na nataka usikie hiyo. Mimi hakuna siku hata moja nimetukana gavana. Hakuna hata siku moja nimeambia gavana usikanyake Tongareni. Mimi ni nani nitaambia gavana usikanyake Tongareni na hii ni Bungoma County. Yeah. Hapa sasa. Hapa sasa. Kuna vijana hapa gavana hapa Tongareni wanakuletea vitina kila wakati ya kwamba Tindi amesema wesi kanyaka Tongareni. Kama nasenya lana kuimana kuicha Tongareni mala Bungoma County. Tawe, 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 tawe. Kanyarikana? Tawe. Sio ni vitina ya watu tu. Sasa vijana ambao wenye mnaenda kwa na vijana ni mimi ndio nilifanya gavana akawajua. Ninashangaa. Juzi wanaweka kwa forum wanasema ya kwamba mimi nimefukuza water admin. Nikashangaa water admin amekuja kasi. Mimi namfukuza kwa njia gani? Na huyu ni mtoto wetu wa hapa Tongareni. Vijana nawaambia, vijana wangu wawili hao wamejijua. Nawaambia mkome kabisa msilete vitina katikati yangu na gavana. Na vijana nitawasema majina ni Silas na Church. Muache vitina kabisa. Sisi tunataka gavana atufanyie maendeleo hapa. Mimi siyesi nikakatasa kama nakuja hapa na tunataka maendeleo. Simila iko hapa. Hiyo mila yenye mheshimiwa ya seri alijenga. Tunataka kava na akuje, aweke mashini, watu washake unga wakiusa vijana wetu wapate kasi hapa. Sisi kava na tuko na maji hapa Tongareni mingi sana. Maji ingine ndio hii niliweka sola. Kuna maji ingine huku juu. Nilitaka hii maji utengeneze pipe siende Mabusi, siende Katimba, siende Mahonge. Kuna maji ingine Ruhuna. Tunataka hiyo maji ya Ruhuna itoke juu ikuje mpaka Ruhuna itaremuke mpaka Sokomoko. Watu wakunywe maji. Muache vitina kabisa. Ninawaambia kama mimi MCA wa Tongareni, 2022 ingali mbali, wachana na siasa. Muache siasa, sisi tunataka maendeleo. Kujipendekeza mbele ya gavana na waziri, usijipendekeze hivyo. Mimi sitakubali. Na watu wengi kila wakati wanasema maiti ndi ni mbaya sana, mbaya sana. Mimi ni mbaya wapi? Ningekuwa mbaya ningeenda tamu tatu. Hakuna. Ningefanyia watu tamu tatu. Hakuna. Wala usijichosa. Wewe kama unataka siasa, kucha 2022 ndio nikuonyeshe fumbi. Unajua mimi pia ni kali. Siasa. Wezi ni kali sana. Ni kali sana. Simbe khasi. Musilete vitina. Musilete vitina. Yo. Mimi niko kwa chama ya Fort Kenya. Sisi tulipikia gavana kwa chama ya Fort Kenya. Tukapikia mheshimiwa ya Saini kwa chama ya Fort Kenya. Yo. Tukapikia Wetangula kwa chama ya Fort Kenya. Sema. Wakisosana huko juu sisi tunajua. Hapana. Lakini wacha nimwambie, unajua watarudi pamoja. Na wakirudi pamoja wale wa vijina, utakuwa wapi? Kazi inaisha. Sitasema maneno mengi. Lakini mimi nataka watu wangu wa Tongareni, Tongareni yote, to support mheshimiwa Senator Wetangula. Asanteni sana. Na Mungu ambariki. Asante. Normalista.